all calls at 36. Bienvenue chez Magasin Vital, Ubeidila. Nyumadza Bambao, quartier Algérie. Nam Karibou. Show à la fois dans le livre. Après, c'est les anta vouvoni, beau liban gomira. Insodianta, show à ni de l'homira. De là, n'arrive chez les anna bactéria. Après, nous avons une bonne conjoint. On joue à la préfecture d'ambo. Bonne hé. Bahinga ou Lucas Oliva, la fumba, on a voué le école primaire. Il y a le cas tout là. Oh, un ama. Welcome to Magasin Vital Ubeidila, Nyumadza Bambao. Señores, les voy a decir quién soy. Yo soy... Bienvenue chez Magasin Vital Ubeidila. Nyumadza Bambao, quartier Algérie.
Nam Karibu. Vous avez la possibilité de commander en France et de vous faire livrer chez vous aux Comores. Wa alaikum salam. Quiz. Ambona waka na baraka. Yabumfanya. Salam alhamdulillah. Si uno pibutsa yunu ya magaze vital ubedillah nyuma za bambao. Harimdungu tuma pesa Faransa ya jarenge hum. Yunge jusa ilisha utsi mpako ya pesa hum jeri ule. Bangu junga butabu ya. Na butabu swa foda hon. Hata mbayi rauto kamtrafu nye kabatikyo daoni yo. Kawasitamba hindu. Ewa bumarab. Ridohanza rifanya hari komandi katujua mungu fanyoje watu rinkwe nimero la mwende nimero watu lika upara rijomba habari Apuka mjata wa mwende mwa wani kawza la dimu mchi Ma Yavona na ujua rege kasho mbiliza maji yavo Na mkoba wa sukari Yavona hizo mwaziki Yavona mjo niwa havirma Ewa Kamziani Tutuwa nasu wada Alo? Tio. Bato, zina mungu makauza na sasi zifanya. Si sasi fanya ila kumandi. Watu taba saba saba. Abamu mroti ni babo manzonro. Yabo, mtana mwema wakai. Marhaba, marhaba menji, nishukuria. To Magaze Vitalu Baby Line, nyuma za babao.